Okay, tukio moja kwa moja kutoka viwanja vya Upanga Primary School. Nipo hapa na wadau mbalimbali kuja kushuhudia mpambano ulikopo kati ya IFM BTX2 students pamoja na staff. Okay, nipo naona wadau mbalimbali hapa wakiwa wamehudhuria katika mchezo. Naomba kuongea na mdau wa kwanza. Kaka vipi? Ah, shwari vipi? Fresh, unaitwa nani? Naitwa Matthew Mayunga. Ah, okay Matthew. Hivi wewe kwa leo umefika kuangalia mchezo leo, umeonaje mchezo wa leo? Ah, mchezo ulikuwa mzuri, tumeanza vizuri. Kisema tu ni makosa madogo madogo ambayo yamefanywa na mabeki wetu. Tumeweza kupoteza mchezo wa leo. Okay, wewe kutokana na kupoteza mchezo wa leo, unaona utakuwa na effect gani katika matokeo yako pamoja na maisha yako ya kusoma kwa ujumla? Ah, mimi naona kwamba kwa sababu hii ni mechi ilikuwa muhimu sana kwetu kwa sababu text 2, kwa sababu kwa tukishinda tunapata maxi. Kwa hiyo mimi naona itani affect, lakini sio sana kwa sababu pale ambapo mwalimu ataona mwenyewe atuwekee maxi, basi tutapambana yule ili tuweze kutoboa. Okay, ulikuwa ni mdau wa kwanza, ni Tomethi. Unashukuru sana bro. Asante sana. Okay, kuna mdau wetu mwingine hapa. Kaka vipi? Fresh. Jina nani bro? Naitwa Chacha Joseph Magabe. Okay, Chacha, umeonaje mchezo wa leo? Au wewe kutokana na experience yako kwa mpira, mchezo leo umeuchukulia vipi na umeendaje? Unaweza kuelezea vipi kidogo? Akusema kweli mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Tulijiandaa, tukakamia show, tukitegemea tutakuja kufanya vizuri. Mwisho wa siku ndo matokeo yamekuja negative pasipo kutarajia. Ila cha msingi ni kuweza tu kukaza kwenye UI na kuweza kuhakikisha tunaweka mambo yanakuwa sawa. Okay, sasa wewe umeona kwamba kuna madhaifu sehemu fulani. Wewe unatoa ushauri gani kwa timu ya BTX2 ifanye kitu gani kusudi kuimprove timu yao, kwa sababu mechi zilizo kaisha leo. Inawezekana next time tukapata tena mechi nyingine. Wewe unawashauri vipi? Mimi nawashauri wachezaji wasikate tamaa, wapambane, maana BTX2 ina wachezaji wengi na hao waliocheza ni miongoni mwao. Tulikuwa nje wachezaji tulikuwa wengi, tumekaa tumetua tunasoma mchezo. Naamini the next game tutafanya vizuri na tutatoka na ushindi mkubwa. Okay, nashukuru sana bro kwa muda wako. Yeah. Naona kuna bro mwingine hapa. Kaka inakwaje? Fresh kama kawaida. Shwari. Nakuona ni mshabiki wa Simba mvango nyekundu. Damu yani. Na leo si ni Simba Day au sio? Chama la wana hakika. Au sio? So wewe umekuja leo umepoteza muda wako, umekuja kuangalia lada game ya leo hapa. Wewe umechukulia vipi game ya leo? Au wewe unaonaje game ya leo? Kama ilikuwa nzuri au ilikuwa unaopendelea kiasi fulani? Ah, kwanza game ya leo ilikuwa kali sana, sio kidogo, kwa sababu kila mmoja alikuwa anapambana kuhakikisha anapata matokeo. Wa staff wanataka kuonesha kwamba wao ni bora zaidi yetu, lakini pia wanafunzi wanataka kuonesha ni bora zaidi yetu. Kwa game ilikuwa kali. Kama unavyoona wanafunzi wamelose, lakini wale staff ni wazee. Wewe unafikiria kwa nini wanafunzi wamelose na ni vijana lakini wale ni wazee na wameshinda? Ah, mimi nafikiri pia hata katika swala zima la uzoefu. Wao unaweza ukaona kwamba watumii nguvu nyingi, wanapiga zile pasi ndefu ndefu, nipe nikupe. Kwa hiyo imepelekea tumepoteza mchezo. Lakini bro, ukiangalia vijana wanafunzi walikuwa wanakaa sana ya mpira, lakini wazee walikuwa wanawatuliza. Wewe unaona kama ile inawezekana imechangia labda kufungwa, kwa sababu unakuta mtu yupo na tempo kubwa sana ya kucheza, lakini wale wazee wanakuwa na tempo ya chini, ndio maana imetokea siku kufungwa. Ah, ndio maana nikasema hapo kabla kwamba uzoefu pia unachangia. Wao midfield zao unaona, lakini sisi kuna muda timu ilikosa muunganiko. Unaona kabisa kipindi cha kwanza muunganiko na timu ulikuwa upo, lakini kipindi cha pili kidogo ndo wamejaribu kurekebisha. Shukrani sana bro kwa muda wako. Okay, bado tukiwa tunaendelea. Naona bado tunaendelea, kama hii ndio picha ambayo ulikuwa unachezea, lakini bado kuna wadau mbalimbali hapa ambao tunaweza tukaona, tukaenda tukaoje, tukachukua maoni ya tofauti tofauti. Naona kuna nipo na sister moja hapa kavaa nguo ya AC Milan. Inawezekana dada, mambo? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Faraja. Unaonekana wewe ni mshabiki wa mpira eh? Sana. Unapenda timu gani ya Ulaya? Mimi napenda Liverpool. Unazangatajia ya wachezaji watatu wa Liverpool. Eh, kuna Origi. Kuna nani anaitwa Saram. Kuna mwingine mpaka nasahau. Okay, tuachane na masuala ya tuachane na masuala ya Ulaya dadangu. Wewe unajua wewe ni mwanafunzi wa BTX2 au sio? Yeah. Wewe unajisikiaje sasa hivi kutokana na matokeo? Ah, matokeo yamenihuzunisha. Yeye amenizunisha sana, lakini nawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wame try their best na wamecheza vizuri sana, nadhani wewe mwenyewe umeona. Okay. Ndio hivyo. Okay, sawa. Lakini auone kama kuna kitu factor moja ambayo imesababisha sisi tukao tumefungwa wewe, ambao factor kubwa ambayo inasababisha sisi tumefungwa ni factor gani? Cha kwanza, yani unajua tuseme kushangilia. Kwa sababu unapokuwa unashangilia, hata kama ndani wachezaji walikuwa wamepoa, wenyewe wanapata motisha ya kucheza. Sasa ushangiliaji ulikuwa ni mdogo, wanafunzi tumekuja wengi, lakini wanaoshangilia ni wachezaji na wengine wanaangalia. Yani kama vile wanaangalia isidingo, sio tamthilia, sio marudio ya mechi ya Barcelona na Bayern. I don't know. Lakini dada, ukiangalia walimu kama walimu walikuwa hana watu wa kushangilia, lakini wameweza kupata ushindi. Si ndio? Sisi ilikuwa kuna lazima kusema kwamba kuna lazima washangiliaji kusudi tuweze kushinda. Lazima washangiliaji upo. Walimu cha kwanza, yani cha kwanza walimu wameshinda cha kwanza. Kwanza walimu wametumia mabavu. Sorry.
Yaani mpira wao umetumia mabavu. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa unaona wanamkaripia refa, wanamfuata, wanamfundisha kazi. Yaani unajua? Sijui unaelewa. Hadi nimekuelewa. Yaani hiyo ni factor ya kwanza imewapekea walimu kufanyaje? Kuna nilium kushinda cha kwanza. Cha pili lakini na wenyewe walimu pia wanaweza. Yaani hawana mashabiki sawa, lakini na wenyewe kidogo wanaweza, uwezo wanao. Okay, nashukuru dada kwa muda wako. Asante. Okay. Bado wadau wakiwa ni wengi, tunajaribu kuchukua maoni mbalimbali. Nipo na dada yangu hapa kapendeza. Dada mambo? Poa. Unaitwa nani dada? Naitwa Josephine. Josephine, unashabikia mpira? Ni mshabiki sana, mshabiki mzuri sana mpira. Wewe timu gani ambayo Tanzania hapo unaipenda sana? Simba. Okay, mshabiki wa Simba. Unajua leo kuna leo ni siku gani kwa Simba pale? Yeah, Simba Day. Sasa mbona hujaenda? Unajua vango nyekundu inamaanisha kwamba yani hau support kichote kuhusu Simba. Bado. Ikifika mida saa 10:10 hivi nitanyambia. Okay, basi sasa leo tuko tunaangalia mchezo hapa. Na ukiko mwangalia mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho, si ndio? Kabisa. Umeonaje mchezo wa leo kwa kuangalia kwa describe vipi mchezo wa leo? Mchezo wa leo kiukweli watoto tunajua, wale wazee hawajui. So unajua wazee wetu wana nguvu nguvu, tunajua. Tumefungwa lakini tuna vifaa. Wewe unafikiria kwa nini kama tunajua lakini tumefungwa kwa sababu gani? Mimi naona pale tu ni refa kazi kwa sana. Lakini ukiangalia magoli tuliofunga, kuna goli la follow pale limepigwa, sio uzembe wa refa. Yaani ni uzembe wa, yaani sio uzembe, ni ufundi tu wa mchezaji mwenyewe kama mchezaji. Wewe unalichukuaje hilo swala? Yule mwalimu ni mchezaji mzuri hata darasani. Okay, nashukuru sana kwa muda wako dada. Okay. Kama ulivyokuwa unaona, ni maoni ya wadau mbalimbali wamefika kuangalia mchezo wa leo. Kama ulivyoona mchezo umeisha kwa kuisha kwa 3-2 ambapo BTX2 umepoteza mchezo kwa Stars. Umeona? Kwa hiyo bado tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Dada mambo? Poa. Naitwa nani dadangu? Naitwa Zakia. Zakia. Zakia umependeza. Asante. Zakia, na kwa nini umevangua timu gani kwanza? Real Madrid. Real Madrid. Ndio Real Madrid unaipenda sana? Anaipenda baby. Anaipenda baby wako? Okay, tuachane na mambo ya Madrid. Tanzania unapenda timu gani? Napenda Simba. Unapenda Simba? Ndio. Mbona hujavaa nguo nyekundu leo? Kwa sababu sina jezi ya Simba. Okay. Tuachane na masuala ya Simba, masuala mengine tuachane nayo. Unajua wewe ni mwanafunzi wa BTX2? Ndio. Matokeo ya leo umeyachukulia na chukulia vipi? Matokeo ya leo kwa kweli yamenisikitisha, sikutarajia kwa kweli. Sikutarajia, nilikuwa na imani kwamba sisi wanafunzi tutaibuka kidedea kwa magoli mengi zaidi, lakini haikuwa hivyo. Okay, wewe kama wewe unafikiria dada ilikuwa inatakiwa tushinde ili kusudi tuweze ku maintain dada Coursework, si ndio? Wewe kwa upande wako Coursework yako unaionaje? Iko vizuri au ita affectiwa kiasi fulani kutokana na matokeo? Sio nzuri sana na wala sio mbaya sana, yani ni wastani. Lakini unajua mtu kupata matokeo mazuri hatosheki eh. Kwa hiyo nilitarajia tutapata ushindi wa kishindo ili Coursework yangu zidi kuwa juu zaidi, lakini hatujui mpaka sasa hivi itakuwaje. Okay, pole sana dadangu. Asante. Nashukuru kwa muda wako pia. Asante. Bado tupo katika viunga hivi vya Upanga Primary School. Pia tunaona wanafunzi mbalimbali na nyoro walikuwa wanaangalia mchezo wa leo. Tupo na wadau mbalimbali, nipo na sister hapa. Dada mambo? Safi. Naitwa nani dada? Naitwa Sharifa. Okay, Sharifa, na kuona umevaa jezi nyekundu umependeza sana. Yeah. Umevaa jezi ya timu gani? Manchester. Kwa nini mpaka uangalie? Na nahakikisha, si unajua wengi hapa tumefungwa. Kwa hiyo inamaanisha kama tukio imekuchanganya akili. Imenichanganya sana, maana nilijipanga tangia usiku na nitafuta nguo. Pole sana. Asante. Tanzania unashabikia timu gani dadangu? Simba. Simba? Kwa nini unashabikia wengi sana unashabikia Simba? Yani ni upenzi tu wa mtu mwingine, Yanga, Azam, ila mimi napenda Simba. Okay. Kwa ufupi. Umeangalia mchezo dakika kwanza mpaka mwisho, yeah, si ndio? Wewe unafikiria kuna mapungufu gani umeona katika timu yako? Kwenye timu yangu, yani wachezaji ni wanacheza vizuri, lakini kichowafanya labda ukute mtu anamuogopa mwalimu kwa sababu anamfundisha darasani, si unajua? Lakini wamejitahidi kucheza, labda uoga tu, hofu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kumbe ile hofu ndio imesababisha sisi tumefungwa. Mimi nilivyoona. Okay. Kwa hiyo wewe kama wewe unaona labda kuna ulazima labda kuenda kwa kuzidi kwa mwalimu, labda atulegezee Coursework au tuache vile, kwa sababu tulikuwa tumeingia makubaliano kama tukishindwa lazima tu Coursework ibaki vile vile. Ulazima upo kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia wanafunzi wengi, hata mimi nikiwepo, yani ile kuifikisha tu 20 ile imekuwa kazi. Kwa hiyo ni tunaomba Dr. Zaolo atusaidie atuongezee hata max 5 ili mradi tufikishe hata ile 20. Okay dadangu, nashukuru kwa muda wako. Poa. Naona kuna dada yangu hapa. Kuna dada yangu hapa anaogopa sana. Kuna sister yangu anaogopa sana.
nani mwa? Dada mambo? Poa, pia. Safi, mzima? Mzima. Dada unaitwa nani? Naitwa Zai. Natabasamu vizuri. Okay. Dada, wewe umekuja leo, si ndio? Umekuja kuangalia mchezo, si ndivyo? Yes, na rafiki zangu wamenikaribisha, ngafurahia ngabidi nje niungane na yeye kuja kushuhudia. Okay, kwa wewe sio mwanafunzi wa BTX2? Yes, mimi nasoma banking and finance. Okay, wewe dada unasoma banking and finance, lakini kutokana na mapenzi yake na marafiki zake imebidi aje kushangilia. Kwa leo umeonaje mpira leo? Mpira mzuri. Shoti wachezaji wote wapo vizuri, walimu wapo vizuri. Hata BTX mpo vizuri. Okay, neno moja kwa BTX2 tafadhali. Waongozi juhudi, wapo vizuri, waendelee kucheza, fanye mazoezi, watafika mbali. Okay, nashukuru dada yangu mdogo. Okay. Ulikuwa nami Hazi Memes nikiwa kama ripota yako kutoka viwanja vya Upanga Primary School katika mchezo ambao ulikuwa unafanyika kati ya BTX2 pamoja na staff, ambao mchezo umemalizika kwa matokeo 3-2 ambao BTX2 wame lose. Lakini kutokana na kuluzi kwao pia kulikuwa na makubaliano kwamba wakiluzi basi utakuwa max zao zitaongezwa, kozo kitaongezwa na baki pale, lakini wangeshinda kozo kizo zingeongezwa. Kwa hiyo tunasubiri uamuzi wa mwalimu, either ataendelea kubakiza pale pale au ataongeza kutokana na mwenyewe atakavyoamua. Kwa hiyo this is Mbike TV, we are presenting here and this is how we do. Shout.